ukatupa nguvu za kulimisha, ukatupa nguvu za kupalilia, ukatupa nguvu za kupanga mipango ya kilimo, mipango mizuri ya ufugaji, mipango mizuri ya biashara katika maduka yetu, mipango mizuri katika madini na kuchimba mali iliyo yako. Kama si wewe, tungevipata wapi? Kama si wewe kutupatia vyeo na nafasi fulani fulani katika jamii, kutupatia vyeo za kuitwa kina baba, vyeo vya kuitwa kina mama, vyeo vya kuitwa binti wa fulani, kijana wa fulani, kama sio wewe, tungeitwaje? Tungekuwa si kitu. Baba, ninaomba kama ambavyo tunasoma katika Yeremia, tafadhali hasira yako sio juu yetu. Turehemu Mungu wetu, tusaidie kuacha kiburi na kusikiliza maneno yako peke yake, yatuongoze katika unyenyekevu na kulicha jina, na mwisho unaporudi tufae kwa uzima milele. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Jioni ya leo, kama unaandika somo, ningali namsubiri Yesu, nitakwenda nikimsubiri Yesu na familia yangu. Nitakwenda nikimsubiri Yesu na familia yangu. Familia, familia, familia ndipo mahali peke yake. Hakuna mtu anaweza akaitwa rais, akaitwa waziri, akaitwa mkuu wa nchi, akaitwa mbunge, akaitwa mkuu wa mkoa, akaitwa mkuu wa wilaya, akaitwa afisa kata, akaitwa afisa tawala, akaitwa mwalimu, akaitwa daktari, akaitwa nesi, akaitwa cheo chochote, nafasi yoyote unayojua, bila kuwa ametoka kwenye familia. Yesu anatarajia awapokee watakatifu wake, lakini hawakutokea kwenye mti, wametokea kwenye familia. Na shetani ataangamia na watu wale wale waliotokea kwenye familia wakachagua vibaya, wakampa shetani nafasi. Ndio maana shetani analenga bomu lake la kwanza ili aikomoe kabisa sayari dunia. Alienda akavamia familia. Sikiliza baba, sikiliza mama, unakutana na migogoro kwenye familia yako. Kwa nini familia yako haina amani siku zote? Na hata ukipata amani, wapata amani ya muda mfupi, halafu tena inapotea. Sikiliza nikwambie, jioni ya leo, familia, kama ukuwahi kujua, kule jeshini huwa kuna watu wanaokaa kwenye kitengo cha shabaha, wa shabaha, wanaitwa sniper. Wale anapiga mtu, anaweza kulenga pua tu na ndio akatoka nayo pua peke yake. Hao wanaitwa sniper. Sasa shetani ndio sniper. Alipoangalia hivi mshikamano wa mwanadamu na Mungu umefichwa wapi hasa, akagundua ni kwenye familia. Akaenda akapiga ile familia. Katika Mwanzo sura 3 Biblia inaeleza huyo nyoka, watu wanamlaumu nyoka. Nyoka hana shida. Nyoka ni kwamba alikubali uchawa. Shida ya uchawa ndio hiyo. Nyoka katika viumbe vilivyoumbwa na Mungu, Biblia inasema nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliofanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo Mungu alivyosema, msile matunda ya mti yote ya bustani? Mwanamke akajidai, yaani sikiliza,
Mwanamke na mdada ulioko hapa, siri ya kwanza ambayo huwa unajikuta dunia imekulemea na kujikuta umeenda, ni kwa sababu huwa unafungua ukurasa wa kujibu. Halo, wanawake wengi huanguka kwa sababu ya kufungua ukurasa wa kujieleza. Yaani ukianza tu, wanaume wana mbinu nyingi sana, na mbinu wanazozitumia ni zile zile za shetani. Moja, shetani anakuja na kunaoneza kwambia, wewe ni mwenye dhambi, wewe ni mwenye dhambi tu, angalia unavyotamani wewe ni mwenye dhambi. Naona hata zako unakula tu, wewe una dhambi tu, angalia unavyotamani wewe una dhambi. Yaani shetani anatumia kanuni ya devalue. Kiingereza wanatumia hilo neno devalue, ni kukupunguzia thamani. Una dhambi. Sasa kwa nini uendelee kutamani? Si ni heri tu ufanye. Kaso unakaa unatamani tu. Sasa si heri tu ufanye. Yaani unasikiliza mawazo yake na unaona kweli, si Yesu naye alisema huyu anayetamani ni tayari ameshafanya. Kwa hiyo kumbe hata nimeshafanya, hata sasa nimeshakiwa tayari, hata vile isithibitishe. Sasa wazo la shetani. Sasa sikiliza, kwa binadamu mwanaume ile kupate anaanzaje? Wawita na sudi nita kama ole makalulu onungala na katu sudi naongeza na tu. Sikiliza, uliogo na waseketela kidogo na mangule kema ulunde na kucheka vibaya au nakutania nikwambia na Mungu makolo gani kwanza, makolo gapi kwa seketiba. Sasa ninakwambia hivyo ulochi kaya oji sanka wempa tangana shiri we kaya ngajisukaga ule shoro mshe siminzira ya pande gilila yani wizo kwa oji sio unakutana itanambi sundi ita wewe meya kuna moyo uleta kao onja kuisha kuiro na makurubiteka kampata wewe meya dogo ya ankaga roni anapo wewe ngade wewe kunjo goni na mamaka kinko kuisha habari. Yaani uelewe kuisha uponi leo utaruke jamaa sasa wewe unakuwa unanitesa mimi nakupenda bwana kama nataka ikono au wewe na sasa wewe wote ndege kaka wewe wote ndege hapa. Yaani sikiliza, tayari ameshavuta tension, mbinu zile zile. Kwa hiyo kwa vile ulijiona uliambiwa miguu ni ya bata na wewe ukakubali ni ya bata kweli, opigeti Mungu na ngole mkemwe opigeti Mungu ukajole Mungu uloloji ole joje kaya wanja ujole Mungu chapingana oje tunaliki unaongea na opigeti Mungu wewe kwa kutukule pamoja na kikuli opingo hii lakini unakutukule tu kuisha habari yake. Usisikilize shetani hapa. Mwanamke akamuuliza swali eti hapa, swali kamemaliza watu hapa.
Dada sasa omiminaka kankimbilikago upipinaka angu angkakhere iko hamisi angu koi ulu kima ujanan oshangu angu angku kabadi unu kitibuki at angu kabadi kitibuki alichola mali hiki kabadi kitengana kitibuki at limeumiza vijana wengi wa kiume na wa kike, limeumiza wanaume na wazee neno ati. Sasa wanja vitolingula lulu Eva tegerekaja wanja vitolingula, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti yote ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Angu olo ulichoagine. Sikiliza jibu lake. Swali alilouliza, Bwana amesema msile miti yote ya bustani. Kwa kama ni kujibu atakaishia wapi? Hapana. Sasa wanja vitolingulu weyu. Yaani twaweza kula miti yote bustani. Na kumwele kake kakuja kwenye sikio. Kakuja hapo kwenye macho. Ameshusha. Kila akikueleza lazima shike mwenyewe. Yaani nakwambia, yaani kwa anti. Kwa anti yangu. Nenda kwa anti yangu nakwambia. Yaani kila yaani Eva na mambo. Eva anaanza kujieleza mbele ya nyoka. Tunaweza kula yote sipokuwa leo Mungu amesema siku tukila au tukigusa tunakufa. Sasa wako wakina baba na kina mama hapa. Olalaste kwa ngoso wewe. Sindio wamelalamika hapa mafundisho elimu ya ujinsia hapa. Hawajasema. Sio wamesema. Ngoja niwape mifano miwili. Mimi sifundishi sana mambo ya ujinsia, lakini ngoja niwaambie. Haya mambo ya kina Eva haya. Mama mmoja alikuwa anafundisha binti yake wa darasa la 3. Kaje kuona masalalu kaniki. Wote kunada huko kakulila. Panyo la mboga. Mshaelewa Kiswahili? Panyo la mboga. Kale kango kadogo kanani. Panyo la mboga kakanunulia. Halo. Mwambie jirani yako sio wewe. Yaani akaenda kakanunulia panyo la mboga. Hapo akaambia, "Tegeka kama nani nuru." Otisotu nyankosha wose ozukubona panyo la mboga. Sawa? Sawa mama. Osunya. Kenkero loko kushule lolo totuwa kutulikira totuwa. Kwa na mapea munzira. Hono nenzira kwa ni kwa pera bagari china kwa pera pushla china mama alisema mtu asione panyo langu la mboga. Koja kihenda isaka kozula kotura menda. Kwa kaina walo kulewa kimapera. Panyo la mboga halijatundwa jamani. Shida ni nini hiyo? Shida nini unajua tatizo ni nini? Kutofundisha elimu sahihi kwa mtoto. Yaani unamwambia mtoto anakosha nenda kieno. Sawa, ametimiza, ameweka mfukoni. Tatizo liko kwa nani? Fanya wapi?
kakula lwaga nile ngali mbada kakula kanje kuzangu chicho mpele nkoi chicho mpele chicho tutushi chuchuchu manane nzuko halo na bure wakula kama nania sana otizo tunyanya taosa ose akula ya yibule ni bani kama ni kwa bio kuna leo sana tunya kama hayo nasi siku zikaenda. Nawaambia habari za ujinsia hivyo. Yaani unafikiri mpaka leo nasemaje kwani? Si ndio mnaelewa? Hii mania ushikuru mti wako na. Ni kururu. Ucha ya manikela. Ya mfe. Kakaza alizoba asundi zoko zoba ashi ngekero maniki oru karunyango ofungungi musha ngirakero fiwira shisa osinza kama kila aba vingo za kutosha yoko ya hangongo ka Niweke. Ana karo yomba. Joto lidatu kwanza. Yomba kishisa. Na kweli. Intayeni no ulifanya kwa na kikuwira kile. Mayo. Mama kweli nakwambia kabisa ukweli. Amna kabisa. Amna kuninalia kabisa. Amana nini? Ya. Tujele. Bangi kina tutali. Mama kweli kabisa ni amna. Amna kabisa nakwambia kabisa. Kwa tujamaa tukata kana. Nakwambia kweli kabisa. Kweli kabisa mama mimi siko. Sasa. Ona ujinga huo. Elimu isiyo sahihi. Fundisha mtoto kwa ukaririsho. Wacha ujinga. Hii dunia inaenda mbali. Sasa tunakuta familia hapo katoto, baba ni mzee wa kanisa, mama ni shemasi, anaona aibu, atawaambiaje wenzake binti yake kapigwa mimba? Familia ina mambo mazito. Familia yaani unashangaa kijana wa mchungaji, kijana wa mzee wa kanisa, kijana wa shemasi, kijana wa mshiriki ametorosha familia. Biblia inasema nitampiga mchungaji, kondoo watatawanyika. Wala kina baba na kina mama mnaovunja miji yenu na kuamua kuwa wake zingine, ni nani mwanamke anayeweza kulea watoto wa mwanamke mwingine kama wakote? Mtasema wapo, hata mimi najua wapo, wachache wapo, wachache kabisa wapo. Lakini kwa kuwa nililelewa na mama wa kambo, ninajua. Niliwaambia juzi, saa 8 za usiku kwenda kuswali shehe. Saa 12 ndio naruhusiwa kwenda shule. Unarudi nyumbani saa 6, hawajarudi wako shambani. Uruhusiwi kupika. Maana kuchoma nyumba. Uruhusiwi. Unarudi unaenda kufanya kazi zingine. Mimi nimefikisha miaka 18 hadi 20. Sauti yangu ni nyembamba kama ya mlala. Nimebeba ndoo sana za maji.
Usione kichwa changu kilikuwa kikubwa. Ndoo za maji jamani. Mara ya kwanza nimeenda, maana sikuwahi kubeba ndoo ya maji kwa mama yangu na baba yangu. Mara ya kwanza nimetwishwa ndoo, limejaa ndoo, nina miaka 8. Nilipoweka tu shimoni nikasikia vibaya, nikaliachia nikadondoka. Wacha mbogo ulizopigwa. Akeniremba. Ninakumbuka tu sio kwa ubaya. Nilishasamehe na wale watu wote walilala mikononi mwangu. Bwana asifiwe. Naliwahudumia. Baba yule na mama yule. Na wale watoto wao ndio na kwa neema ya Mungu nawapa support. Wala sijaona kinyongo kwao. Lakini sikiliza. Yaani nabeba maji. Ukibeba nusu nao kayuta banguka. Yako heavy balance. Yako tu. Kuchongwa sana. Msione na masikio makubwa. Mfano. Mimi nawaambia familia shetani akiipiga. Mwasikia wakina mama hapa wamesema wale ambao wametelekezwa na wanaume watoto wao wataka waheshimu. Kama uko hapa na unajua na mama yako ndiye unaishi naye na umefanya ukorofi na umefanya kila kitu kwa kujua kwamba wewe ni mwanamke, I am telling you, ninakwambia mara moja acha. Yaani mama sio wa kuchezea. Siku ile anakuzaa angeamua kupana tu hivi, ungekufa kabisa vawe vifo. Lakini pamoja na maumivu ya uchungu Halo. Nimewakumbusha uchungu. Usicheze na mama wewe. Yaani unashindwa kumheshimu mama. Kisa baba alishalala mauti au amekimbia, ametelekeza familia na wewe unaanza kudharau mama. Katika amri za Mungu ni amri moja peke yake yenye ahadi. Waheshimu baba yako na mama yako. Haijasema mheshimu baba peke yake na mama yako, ili ufanyeje? Upate kuishi siku nyingi na heri duniani. Kama unataka kufa vibaya, chezea mama. Wewe chezea mama na baba. Wachezee uone. Mama anahangaika. Nakumbuka mwaka 2020 ngapi? Na 22 na 21. Tanzania One alitoka mkoa wa Simiyu. Bahati nzuri alitoka kwenye mtaa wangu wa Dutwa. Wengine tunaweza kwa mnasikia tu. Nikiwa Dutwa, Tanzania One aliyeongoza kwa matokeo mazuri kutoka shule ya Dutwa pale, aliyefanya vizuri kwa matokeo ya form 4, mwanaume alikuwa amesepa, amekimbia. Hata siku ile matokeo yanatoka, kijana yuko shambani, wanapiga kibarua na mama yake. Kwa mkoa, afisa elimu mkoa amekuja, na afisa elimu wilaya wamekuja, na afisa elimu kata wamekuja, na afisa taaluma, na watu wote wamesombana kwenye gari la serikali, wameenda mpaka nyumbani, hakuna mtu. Ile mtoto alikuwa anamheshimu mama yake. Wameenda wote kupiga kibarua. Na form 4 yake wale milija wapandile utini wakuja. Nizungumzia vibarua, hata ningesimama hapa pamoja na kaustara kwa kuvaa mkoti. Nimepiga vibarua.
samahani mama. Kajitambulisha. Mtoto wako ndio huyu, anaitwa nani? Fulani. Wajua kumkikula ndio kulala kwa mama. Aambia mama, sasa inabidi waache kulima. Twende nyumbani. Moyo ngikura kujangaliuja. Nitie kwa mama mtoto kai. Mayoke. Ameshika goma. Mshikaya. Wewe ni misule. Baki kasha ndugu. Wewe ni misule yangu yosha. Baki wa polisi boshika ni kwa moja hapo. Hivi mimi nafurahia Biblia bwana. Inayosema umemwona mtu mwenye bidii katika kazi zake. Huyu hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Atasimama mbele ya wafalme. Kijana wa watu. Kumwambia mama, kuna habari njema. Kijana wako ameheshimisha Simiyu. Huyu ndiye amekuwa mtoto wa kwanza kitaifa. Nikwambie hivi, akasekwa hakanolwa. Sikuna watu mnawadharau hapo kwenye familia yako. Kuna watoto na wadharau. Oshikano huyo ambaye haumitamu na kaponyo mwana no shija. Simnaongea nini ya kina mama? Alafu yule mtoto anajisikiaje? Maana anakusikia na kaponyo mwana no shiji. Kondo, yani nilibakiza kondo. Nilimtupa mtoto nikabakiza kondo. Ndio hili linalokuwa hili. Tusikia. Malaki anaandika anasema, kabla mwisho haujaja lazima Elia aje awaambie watu pataneni. Yesu hawezi kuja mpaka watu wapatane.